Asante. Kwanza mimi naitwa Ibrahim Ali Mwangwada. Kwa kweli kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumefunga kwa kipindi ambacho tumefunga, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kisimamo cha Eid. Nichukue nafasi hii kuwatakia Waislamu wote ambao tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani Eid al-Mubarak. Na kwa kweli leo ni siku ya furaha, ni siku ya kula, ni siku ya kunywa, ni siku ya kufurahi na familia. Ama kwa yale ambayo ameyaongea khatibu, ni mambo ya kuendelea kuyasisitizia kwamba wale ambao walikuwa wanafanya ibada kwa sababu ya kudhani kwamba wanafanya ibada tu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, basi mwezi wa Ramadhani umeisha. Lakini kwa wale waliokuwa wanafanya ibada kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yupo na hafi na ataendelea kuwepo. Kwa mimi binafsi niendelee kutoa wito kwa ndugu zangu wote Waislamu waliopo kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa, kwenye mkoa wa Iringa na kwenye nchi nzima, kuendelea kufanya ibada kama ambavyo tumekuwa tukitimiza ibada hizo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale waliokuwa wanaendelea kufunga waendelee kufunga kwa sababu sunna mbalimbali za kufunga zipo. Wale waliokuwa wanaendelea kutoa sadaka kwa wingi waendelee kutoa sadaka kwa wingi kwa sababu bado sadaka inaruhusiwa kutolewa kwenye kila wakati. Wale waliokuwa wanafanya uadilifu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, basi waendelee kufanya uadilifu katika maofisi yao, waendelee kufanya uadilifu katika manyumba yao, waendelee kufanya uadilifu kwenye vipimo katika masoko, waendelee kufanya uadilifu kwenye kila maeneo yale ambayo wao wanayatumikia, ili kuonyesha mwezi huu ulikuwa ni semina na semina ile imeweza kuingia. Niendelee kuomba amani kwenye eneo letu la halmashauri ya manispaa ya Iringa. Na imekuwa bahati nzuri leo sisi Waislamu tunamaliza, tunahitimisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini wenzetu wa Kristo leo wanaendelea na mfungo wa Kwaresma. Tuendelee kuwatakia heri na tuombe waendelee kufanya Kwaresma na waendelee kutimiza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amewaagiza kutimiza katika vitabu vyao. Hayo ndio ambayo naweza kusema. Leo ni siku ya kula, leo ni siku ya kunywa, leo ni siku ya kuvaa. Kila mmoja wetu kwenye nyumba yake hakikishe nyumba za jirani yake wanakula vizuri, hakikishe nyumba za jirani yake wanavaa vizuri, hakikishe nyumba za majirani, nyumba ya kushoto, nyumba ya kulia, nyumba ya nyuma, ya mbele yake, hakikishe wamepata vyote ambavyo na yeye anapata. Ndio wito ambao leo hii mimi kama kiongozi wa halmashauri, lakini kama kiongozi wa Waislamu kwenye mkoa wa Iringa natoa wito huo kufanyika. Kuna swala la uchaguzi, amezungumzia Sheikh hapa kuelekea uchaguzi wa Uislamu kwenda kugombea nafasi mbalimbali, lakini kupata fursa ya kuchagua viongozi wazuri. Ili kwako nitoe wito kwanza kwa Wanairinga wote, wale ambao wanaona wanastahiki kugombea, nafasi zipo kwenye vyama mbalimbali vya kisiasa, waende kuchukua fomu na ili waweze kugombea. Lakini tuendelee kuwaombea viongozi mbalimbali waliopo kwenye nafasi ili waweze kusimamia uchaguzi huu unaofuata kwa uadilifu. Na niwaombe ndugu zangu Wanairinga kuhakikisha kwamba tunaenda kupiga kura ikifikia wakati wa kupiga kura, kwa sababu kura ndio itamweka madarakani kiongozi ambaye unamuota, kiongozi ambaye unamtaka. Kwa hiyo niombe kila Mwanairinga atambue kwamba kura yake moja ndio inaweza kuleta mabadiliko kwenye eneo lake, na tuwaombe wananchi wote washiriki katika uchaguzi ambao utafuatia mwezi wa 10, siku chache, miezi michache kutoka leo hii. Ndio jambo ambalo ninaweza kulisema. Lakini niendelee kutoa wito kwa Wanairinga wenzangu. Ofisi za viongozi mbalimbali ikiwepo ofisi yangu ziko wazi. Tunawakaribisha kwa ajili ya kutoa maoni ili tuweze kusaidiana kuanzia sasa Eid na kuendelea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio. Kuna hali imejitokeza sasa hivi ya wananchi wazazi waangalie watoto wao, wazazi kupatwa na madhara ya mauaji. Wewe kama miongoni mwa watu ambao wapo katika kamati ya ulinzi na usalama, una wito gani sasa kwa jamii kuhusiana na jambo hili ambalo kimsingi linavunja utu wa binadamu, lakini pia ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza vitendo hivi vya mauaji vinasikitisha sana. Tunajua kwamba kimetokea kifo katika eneo la Mtuvila juzi, watu wameuliwa, mtu na mtoto wake wameweza kutolewa uhai wao, na wale watu jeshi la polisi tunashukuru mpaka sasa linaendelea kuhakikisha kwamba linawatafuta. Ndugu zangu, nchi yetu ni ya amani. Ingekuwa kwamba wale watu labda ni wanasiasa, unasema labda kuna vita vya kisiasa. Ingekuwa wale watu labda ni wafanyabiashara wakubwa, unasema labda kuna vita ya wafanyabiashara. Ingekuwa watu wale ni watu maarufu sana, labda unasema kuna vita inayotokana na umaarufu wake. Lakini wale watu ni wa kawaida kabisa na wamefanyiwa ukatili mkubwa sana kwenye majumba yao. Ndugu zangu Wanairinga, nipende kutoa wito kwa Wanairinga wote
kuhakikisha kwamba kwanza sisi wenyewe tunalinda majumba yetu, lakini kuhakikisha kwamba kila jirani analinda nyumba ya mwenzie ili kuendelea kuwa na amani. Lakini kwa haya ambayo yametokea kwenye eneo letu la halmashauri ya manispaa ya Iringa, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo, ofisi za polisi zipo. Yoyote mwenye taarifa ambayo itaweza kusaidia jeshi letu la polisi, tutoe wito wapeleke taarifa hizo ili kusaidia watu hao ambao wamehusika na mauaji ambayo yametokea kwa ndugu zetu pale Mtuvila waweze kufikishwa katika vyombo vya kisheria. Nitoe wito kwa ndugu zetu wana Iringa kuhakikisha kila mmoja wetu anaendelea kumlinda mtu mwingine. Jeshi la polisi ni watu wachache, lakini Watanzania tuko wengi. Hao wanaofanya uhalifu wanatoka kwenye majumba yetu. Kwa hiyo tuhakikishe tunatoa taarifa ili kuweza kukomesha vitendo vya uhalifu kwenye eneo letu la manispaa ya Iringa. Asante sana.